Mwenyezi Mungu amemrehemu mtu ambaye anajua kwamba ametoka wapi, yuko wapi na anaenda wapi. Sasa hili swali tukiulizana hapa inaweza ikawa ni majibu rahisi kwamba mimi nilikuwa form 6 au form 4, nimekuja hapa kusoma, nimekuja kusoma hapa elimu nilizopata, baada hapo nimemaliza nitaenda kuingia mtaani au nitarudi nyumbani. Of course ni kitu kizuri, lakini ni fikra ya chini sana katika kutafsiri mambo. Ukiangalia katika ulimwengu ambao tuko nao na hali ya halisi ambayo tuko nayo, sisi tumemaliza hii diploma au tumemaliza degree au tumemaliza certificate, marhala yote ya elimu tuliyomaliza, then it's fine, it's alright. Sasa the big question is what next? Nini kinafuata? Wengine wataenda kuwa watumishi, wengine wataenda kuwa na, lakini kila sehemu kuna changamoto yake. Kuna baadhi katika sisi hapa still bado hawana clear picture of what is happening ahead. Sasa hii nayo pia ni changamoto nyingine. Of course kuna tatizo kubwa la ajira, sio Tanzania tu, ni dunia nzima. Sina hakika sana kwa wale ambao wamefanya development perspective, nadhani doctor yuko hapa anaweza kanisaidisha. Kuna one of the most wanamuita father of development, kwa sababu yeye alikoini theory ya development studies au state of development. Wahitimu, msiende nyumbani mkawa mizigo, kwa maana mpake na udakasi umemaliza diploma na kuwa unamwomba mama, naomba shilingi 500 ya kununua sabuni, na wewe umesoma. Hiyo picha unayotoa kwa wadogo zako, wanaweza wakaanza kwenye ambao uko very bright, wataanza kuuliza mama, huyu si amesoma, ameshindwa hata kuanzisha biashara kidogo tu hapa anapata 500. Sasa tuwe na akili ambazo ziko timamu, sio tu kwamba umesoma lazima upate ajira. Unaweza ukajiajiri mwenyewe na ukakataa kuajiriwa. Kuongezea kwa wanafunzi wetu Mtwara, walimaliza wakiwa wanne, wakaungana wakaanzisha kilimo cha bamia, wanalima pembeni ya mji wanapeleka mjini. Sasa hivi tunaviongea walishakataa kuajiriwa, hawataki tena, kwa maana intake ya kwanza akapata milioni 4, kuendelea awamu ya tatu akapata milioni 10. Kwa hata ajira washagoma, sema hapana, hii ajira kutosha. Kwa hiyo mjiamini kabisa. Cha mwisho upande wa maadili, sisi hapa hata uniform zetu zinajulikana kwa upande wa wanafunzi. Nyi hapa leo mko hivi kwa maana kwamba mmevaa vizuri sana, yani mmejistiri. Kwa hiyo hata hapa chuoni tukiona mmevaa vibaya, shule ziko wazi, ni kumfukuza muda huo aende akakae sawa. Kwa hiyo kwenye maadili hapa tuko makini. Ndugu mgeni rasmi na wageni wakuu alikwa, yafuatayo ni malengo ya jumuiya. Jumuiya yetu ilianzishwa ikiwa na madhumuni pamoja na malengo mbalimbali ambayo ni vigumu kuyataja yote. Baadhi ya malengo yaliyopewa kipaumbele zaidi na jumuiya ni kama ifuatavyo. La kwanza, kuwezesha wanafunzi waweze kuishi katika maadili mema wawapo chuoni na hata baada ya kumaliza chuo. La pili, kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza na kukumbusha dini yao, hasa kitabu kitukufu cha Qur'an, ili wawe watumishi bora na wenye maadili kwa taifa letu kwa kufuata misingi na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa ujumla. Jambo la tatu, kuanzisha mfuko wa wanafunzi kupitia jumuiya hii kwa lengo la kuwezesha wanafunzi kusaidiana wao wenyewe kupitia jumuiya hii ambayo inawaweka pamoja na kuwajengea umoja, mshikamano na maelewano wakiwa chuoni. Lengo la nne, kudumisha amani, upendo, umoja na mshikamano ndani ya chuo na hata nje ya chuo. Na tano, kusaidia juhudi za serikali katika kuzalisha watumishi bora na wenye maadili watakaosaidia katika kuendeleza taifa letu. Ndugu zangu wahitimu, tumekaa katika chuo hiki kama ambavyo sisi wengine tumekaa katika vyuo vingine,
Lakini haitoshi kwamba tumekuwa katika chuo au tumehudhuria mafunzo fulani alafu tukaondoka. Sisi huwa tunapima uelewa na usomi wa mtu kwa kuangalia outcome, result ya elimu yake. Kwa nothing, umesoma nini? Umesoma kazi gani? Hapana. Jamii inataka inufaike na wewe katika kile ulichokisoma. Na tunapozungumzia jamii ni kuanzia katika familia zetu mpaka katika level ya taifa. Sasa itakuwa ni ajabu kama utakuwa unajiita msomi, umekaa darasani, walimu wanahangaika na modules, wanakesha, alafu unakuja mtaani unakuwa ni mtu ajabu. Hapana. Elimu ni kitu pekee ambacho kinamtoa mwanadamu kutoka katika kutostaarabika na kuja katika ustaarabu. Kwa sababu miongoni mwa kazi kubwa za wasomi ninazozikumbuka sasa hivi ni kushauri na kufundisha. Na nyingine nakuwa nimesahau. Kwa hiyo tunategemea sisi tunapotoka hapa inawezekana ni wadogo kiumri, ni wembamba, ni wafupi, lakini hiyo haiathiri reputation yako katika maisha yako. Kinachokuja kuathiri maisha yako ni namna unavyotumia akili yako. Kwa ni kama vitu kama hivi ni vidogo, lakini still kama tutaifanya tutasaidia kuonekana ni watu wenye maana katika jamii. Ingine ni kwamba toa, provide the service in ethical manners. Sio mtu anakuja rafiki yangu, unajua kuna ofisi nyingine ukienda unakuta kuna wale masekretari wa wakurugenzi. Faili haliwezi kwenda kwa mkurugenzi mpaka alipeleke masijara, sio hivyo? Yeah. Sasa rafiki yangu, kumsaidia ndugu yako bwana akasaidiwe na mkurugenzi pale cheki yake itoke, ndio nataka kupe 50,000 ndio niingize faili nani? Kwa ethical manner, tuwe na ile hali ya kuwasaidia watu tukiwa tunaamini kwamba kuna siku nao watafanyaje, watatusaidia. Leo tuko hapa na mimi nikiwemo ni kwa sababu ya msaada ya watu wengi ambao wamesacrifice maisha yao kutufikisha hapa tulipo. Hakika nimefarijika sana na nimefurahishwa sana kwa kuona hamasa ya watu wengi kuhudhuria, lakini pia hata wanaohitimu wanaonekana wana furaha kubwa, na hata ambao wametoa mawazo kuwapa faraja vijana huko ni mzuri. Nafikiri kuna changamoto nyingi, lakini mojawapo ni mambo ya maadili, kwa maana kwamba maadili yamekuwa yanaharibika sana. Lakini la pili, umaskini wa familia ambazo wanatoka hawa watoto wa kiume na wa kike. Lakini tatu ni kutoweza kutambua fursa ambazo zipo katika maisha ambayo yanawazunguka vijana, lakini na familia pia zenyewe zinashindwa kutoa mwongozo mzuri kwa vijana wao ambao wanatakiwa paswa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Moja ya kitu ambacho umeondoka nacho na pengine ungependa kushauri jamii na Watanzania kwa jumla ni kitu gani? Kwamba nilichoondoka nacho kikubwa ni kwamba kuna ushirikiano bila kujali dini, bila kujali makabila. Tanzania tuna ushirikiano kama mlivyoona ndani pale. Ni vijana kutoka taasisi tofauti. Hawa ni Waislamu wameandaa tukio. Mkuu wa chuo, mkurugenzi alikuwepo ambaye sio Muislamu. Lakini pia na vijana wengine kutoka makanisani na wapi walikuwepo. Inaonyesha kwamba sisi ni wamoja na tunashirikiana katika kupeleka gurudumu la maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo ambalo mimi nataka nilipeleke nyumbani ni kwamba elimu sio ngumu. Kwa hiyo watu tusiogope kusoma, elimu ni kitu cha kawaida sana. Ukiamua unaweza. Kwa hiyo nawashauri na nawaambia mnaoniangalia kwamba elimu ni kitu cha kawaida. Mimi sio kama labda nimezaliwa, sio mimi peke yangu, hata wanaohitimu sio kama labda walizaliwa wakaweza. Walijitahidi na wakajikaza, na ni kitu cha kawaida. Ukisoma kweli unatoboa. Kwa hiyo hicho ninachokipeleka kwa nyumbani ni kwamba wajue kwamba umuhimu wa elimu, na watu wasichoke, wajue kwamba elimu si ngumu pale unapoamua. Kwa ambacho nimetoka nacho hapa, kikubwa ni stara. Stara ni kitu muhimu sana ambacho kinastahili kwa kila mwanamke aliyokuwa. Kwa hiyo kitu ambacho nimetoka nacho hapa ni stara, na elimu yangu ambayo nimeipata hapa nitaenda kujionea jema huko nienda. Kitu ambacho na hasa wanafunzi wanaobaki wawe na tabia nzuri, nidhamu, wasishawishike na vitu ambavyo wanakutana navyo katika chuo cha utumishi wa umma. Vitu ambavyo wanaviacha hapa kwa sababu haya ni mapito na haya ni ya dunia tu.